I have two watches. Na kwa kura naona giza. Hata brathangu alikataa kuniwekea. Wanawake pekee ndio wameniwekea. Hawa vijana nilikuwa nafikiria nikiwaletea bagi wataniwekea. Kumbe wanakuanga na bagi orinde walikuwa wananicheza. Kuna wote ni mafisi wameamua wajiprotect. Haidhuru, nitarudi tena mwaka ujao. 20,000 vota pana. Nitarudi mwaka ujao na nitawaambia Raudio sasa tuna protect fisi. Hivyo ndivyo nitafanya ili niipate. Kitadawiri, bwana huru, kitadawiri. Sijaona matokeo, nilikuwa nimerara. Mfio bado nazeka na filu tu kulara pekee. NTV, niliona huko ni mimi nimeshinda. Hadi saa hii ni mimi. Sasa wacha kwanza niendelee na usingizi, nitaamka wakimalizia tu. Nitaapishiwa huko kwa NTV. Sawa, wacha kwanza nilale ili nikiweza kuamka tuweze kufanya kazi pamoja. Sawa. Na nilijua hii kiti lazima nitachukua. Kama marathon nitachukua. Hii naona huku ni mimi nimelead. Kila kitu ni mimi nilijua hii will kwa ballot. Walidhani ni will ballot. Lakini ni will kwa ballot. Hii jua lazima itawork. Lakini mbona sasa NTV The Nation inaleta upinzani hadi kwa citizen, kwa wananchi. Lakini wacha nika watch NTV. Citizen ni mimi nime win. Citizen ikizimwa, sijui ni nini taendelea kwa NTV. So wacha niweke NTV hapa kwa YouTube nione. At least wakizima Citizen huko ni mimi nime win. Wakizima hii nitaweza kufuatilia. Hii kitu ama namna gani, my friend? Hata kuna my friends hapa. Thank you Lord for this big mountain. Thank you Lord, you are great, oh God. Thank you God. The last shall be the first, oh God. Yes, and the wise is the one who wins souls, oh God. Na ndivyo maana nimeamua niachane na kampeni endelee na kuwin souls, oh God. Thank you God. Lakini nitaambia wafuasi wangu waje. We live by faith, not by sight. Yes, we live by faith, not by sight. Hiyo ndio sermon ya Sunday. Cha kwanza nianze kuitayarisha.